Unajua mimi ninachotaka niongee kwamba tubu kwanza lilo liloliongea. Azamu leo lazima anakufa, na ndio maana baadhi ya Yanga na timu yenu ya Kosi mlimkimbia yule mmemwachia sisi ndio kiboko ya Azam. Kaka, kwa nini unadanganya watu? Nani asiyokijua? Labda mngeweza kumsaidia kwa kitu kimoja, sababu gani hasa zitazomfanya Young Africans kumfunga Azam siku hii ya leo? Kwanza mimi nataka niongee kitu kimoja. Historia ya Yanga hakuna asiyoijua kwenye nchi. Kilichobaki ni ubishi tu wa watu. Huyu kaka anadanganya watu ambao hawajui historia ya Yanga. Kuna kitu gani ambacho mwana Simba au mwana Kosti anataka amdanganye shabiki kuhusu Yanga? Nani asiyokijua kwa Yanga? Kaka, nani asiyokijua kwa Yanga? Yanga amefanya mambo mangapi? Huyo kaka yako mwenyewe Simba, huyo kaka yako mwenyewe kamkimbia Yanga mara 2 uwanjani, mpira kwa pani hapa. Wewe unaongea nini? Kama hofu kidogo imetaka. Hamna hofu, mimi hakika. Siombe nipige picha hakika. Yaani wewe angalia, sikiza, sogea. Kwanza wewe kabila gani? Kabila gani? Ya nini kabila? Kabila ya nini? Unafikia mimi ni Muha wa Kigoma? Sio mwana Yanga halisi kwanza. Mimi Mtanga, mimi ni Mzigua. Waona. Sikumbe sio mtu wa Yanga, mimi nijua Mzaramu basi. Mzaramu ndio mtu wa Yanga? Angalia huyu. Wewe ni Yanga, wewe Mzigua na Yanga. Sasa mimi nitabishanaje na mtu kama huyu? Hapa Tanga kabila wa Mzigua hawajielewi kabisa. Mimi nataka nikuuliza, mimi nakuuliza kitu kimoja. Hawajielewi wa Mzigua. Mimi nakuuliza kitu kimoja. Wewe unaizungumzia Kosi, unaizungumzia upinzani wa Yanga na Simba. Nani? Wewe. Kosi ndio timu yangu. Wewe Kosi ndio timu yangu. Hata mimi Kosi, yani nikitoka Yanga, sikiliza. Hakuna, hizi ni tambo kati ya shabiki wa Coastal Union na Young Africans. Mzee anakwambia Azam anashinda, akipigwa anajiua. Mimi si nitajiua, mimi nitajinyea mpaka hale. Na kunya mavi mpaka hale. Huyu anakufa. Sumu yangu hii hapa nao nyuma. Tutafuta baadaye. Wewe sumu yangu nayo hapa nyuma. Wewe ni mwongo. Sitoi sumu, kwani nikupe? Ni kesi. Bwana mimi mavi yangu nayo tumboni. Utakuja hapa mpaka hale. Kama Azam akishinda. Na mavi ninayo tumboni, maana unajua nimekula toka asubuhi. Sasa huyu naye atuoneshe sumu. Kwa nini kuonyeshe kesi? Kaka, hakuna aliyekuja hapa ambaye hajala toka asubuhi. Ngoja, usiwe na haraka. Hakuna aliyekuja hapa ambaye hakula. Kweli si kweli? Huyu kaka amesema amekuja na sumu. Mimi nina mavi yangu tumboni maana nilikula. Toa sumu. Wapi? Huwezi kuingia nayo. Kwa hiyo sababu ambayo itakufanya wewe ujue ni ipi? Yaani mimi hamna sababu, si afungwa Yanga na sababu gani najua. Hakuna. Sijui mimi. Uhakika. Bwana, mchezaji gani hasa unatamani kumuona siku hii ya leo msimu mpya? Kaka. Bwana kuna mtu mmoja anaitwa Skudu. Maele hayupo na Skudu. Kaka. Skudu. Morrison akasome. Kaka mimi naenda. Tunangoja kaburi yako, utuambie utasikiwa wapi. Mwanzange. Jamani, karibuni Mwanzange. Kisha utamuona kwanza. Asimuoni. Bwana mtazamaji wa Manara TV, mashabiki hao wa Young Africans pamoja na Coastal Union ndo tambo ambazo watazamaji wetu wamezoea kuziona. Hatuna la ziada, bado tunaruka hatua moja kwenda kupata tambo zingine za mashabiki. Hii ni Manara TV, mimi ni Pablo Almas. Bye bye.